Bukati, yeye hakushinda kura. Si hakushinda kura, si kenda alishinda yeye. Alafu yeye anaongea na juu yangu kama mimi ni mrika yake. Shenzi sana. Sasa ni mtu mjinga. Anaongea juu ya ODM, ati watu waache toke ODM, waende siji wapi. Yeye alijua ODM iliundwa wakati gani? Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Yeye kwanza ameingia kama muwizi katika kama governor. Na kama anasema hiyo atoke turudi naye kwa debe tuone kama ataweza kushinda. Anaweza kushinda yeye? Eh? Huyo bwana Luntutu. Sasa sisi kama wanaazimio tumesema sisi si wazimu. Tunajua yale ambayo yalifanyika. Mliona kule Gabon walifanya mapinduzi juzi. Walifanya uchaguzi. Wakatangaza bwana Bongo rafiki yangu ndiye alishinda. Lakini jeshi lilipopindua likaenda kafungua sava. Mpata ya kwamba Bongo walipata tu kura 18%. Na yule mpinzani wake akapata 77%. Tunaona hiyo? Tunaona hiyo mambo ya sava? Kwa sababu tunasema tunataka sava ifunguliwe. Unakubali sava?